Nilikuwa na ndoto. Na kila mtu anakuanga na ndoto yake. Nairobi. Wewe twende. Sasa mtu anatoa kuku manyoya na kuri. Mimi sitani kama unanipenda. George, utanioa. Turuti. Na kwenye situiti usipike kona hii. Kufumba na kufumbua, nilikuwa na wanawake watano kwa nyumba. Kisi ingekuwa poa. Pablo wangu ni kisa mpoa. Muga nimekunoki. Ume ni noki. Ino noko busy. Kidogo kidogo tu. Kenesi ni kisi. Mina zani nimepata manza na nipenda kumbwe ni kuro. Toka. Toki hapa. Toka! Na yote ni kwa sababu yenu. Sikuwai wambia chochote kwa sababu. Nini pia mkuwai tuambia chochote. Oh, shiku. Mimi kila siku nakuosha vyombo na kushia nyumba na kutandikia kitanda na pando siku nalilarua kwa nferi hata unisamehewi. Na we ni mrefu. We ni mrefu kila pahali. Nilikuwa na ndoto. Na kila mtu anakuanga na ndoto yake. Na wakati mwingine ndoto upatilika.